Tuesday. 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 Tunarudi uwanjani. Kibira hoi! Kibira hoi! Vijana hoi! Oma mahai! Oma mahai! Hey! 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 Asanteni! Nataka kutoa shukrani kwenu kwa nikaribisha siku ya leo. Ilikuwa nimeenda ziara huko. Nimekaa wiki moja huko. Nimekuta marafiki wengi zaidi ya Wakenya. Wameniweka huko. Nimekaa nao. Wengine ni Wakenya. Nimepokea. Wameniambia wako na nyinyi kwa hali na mali. Kwa yale majimbo napigania. Sawa. Sasa baba amerudi. Simerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sasa. Mara ya mwisho tulipokuwa hapa Kibira. Wakati wa maandamano. Walijaribu kuzuia sisi kufika Kibira. Tulitoka Kawangware. Tukaongea Kangemi. Tulipofika pale na Nakumar Junction. Wakaweka roadblock. Nikamwambia mimi najua panya route ya kuingia Kibira. Tukarudi showground. Nikamwambia kuteni sisi huko mlangoni pale kwa daraja. Tukaingia hapa. Na nyinyi mlionyesha kwa hali na mali siku hiyo ya kwamba mnataka mabadiliko. Sio. Mlizungumza vizuri sana. Alafu baadaye tukaenda kule upande ya Mkuru kwa Njenga. Kisha tukapita mpaka kule pipeline. Walijitokeza wakaja na mabunduki na risasi. Wakapiga gari yangu risasi. Risasi kumi. Kumi. Walikuwa wanakuja mpanya njama ya kuniua mimi. Lakini Mungu halali. Mungu wasmani. Wanapiga gari na risasi narudi kwao. Wanapiga risasi narudia wao wao. Wakaangalia. Baadaye wakatoroka. Huyu kijana alikuwa nataka kuua mimi. Anataka kule Sugoi. Alitumwa. Yeye anijui mimi. Yeye anijui mimi. Mimi sina haja na yeye. Na haja na wale ambao alituma yeye. Sio wale ambao alituma yeye. Mmoja alikuwa anaitwa Bwana Kome. Na nilishambia Bwana Kome koma kabisa. Na Kome akazidi. Nimepeleka yeye kotini kule Uholanzi. Kule ICC. Huyo ni muuaji. Hastali kwa polisi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Yule jamaa anafaa awe katika jela. Ana hasira mengi zaidi. Anasema Raila anachukia mimi sababu mimi ni Mmeru. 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 Si mimi ndio kuna marafiki wengi sana wa Meru. Mimi niko ni wa Meru marafiki chungu mzima. Najua wa Meru ambaye wanasimamia haki Gitobo Imanyara. Rafiki yangu. Rafiki yangu kabisa. Hata kile uti murungi tulikuwa naye. Sio? Dr. Laibuta tulikuwa naye. Tukana wa Meru mengi zaidi. Kwa hivyo Bwana Kome koma kuleta siasa ya ukabila. Wewe ni askari. Wewe ni askari. Usikubali kutumia vibaya na wanasiasa.
Wacha siasa kwa wanasiasa. Wewe kazi yako ni kulinda wananchi, maisha yao na mali yao. Hiyo ndio kazi ya polisi. Msara yako ni usuri yangu, ni usuri yetu. Msara yetu usuri yetu. Nyumba pale unaishi usuri yetu. Hiyo gari unaendesha usuri yetu. Ofisi pale mbaya unakaa usuri yetu. Ile chakula unakula, ile bunduki unabeba, risasi, wewe ni mtumishi wetu. Wewe ni mtumishi wetu. Wewe ni pagazi wetu. Sawa. Sasa wakati ile sisi tulikuwa tumetembelewa na viongozi wa kanisa wa Katoliki wakiongozwa na askofu wa Nyolo na askofu Kivuva na Muheria, walikuja kukutana na sisi wakatuomba ya kwamba sasa tuko katika kipindi cha Pasaka, tunaomba nyinyi muahirishe hii maandamano kwa heshima ya Wakristo. Tukawasikia Waislamu vile vile walituma ujumbe wakasema tuko katika mwezi tukufu ya Ramadhani inaenda kuisha. Sasa yakuwa kama mnafanya maandamano hata iftara hatuwezi kufanya. Wakatuomba vile vile muahirishe mambo ya maandamano. Sawa. Hawa ndio sababu ya sisi kwa kuahirisha. Sasa. Raila usiache, maandamano Raila usiache, bado maandamano. Hello. Sasa yule bwana Ruto ambaye alisema tutajua hatujui. Yeye alipoona kama amekaba koo. Sasa akajua jina yangu. Alikuwa naeti mimi ile mtu wa vitandawili. Ile mtu wa waganga. Hadi akasema nimeuliza ndugu yangu. Raila Odinga. I'm asking my brother Raila Odinga to agree that we engage in dialogue. Akasema sasa mimi si mtu wa waganga. Mimi si mtu mtendawili. Sasa amejua jina yangu. Sarijua jina yangu. Akaomba ya kwamba wako tayari kwa mazungumzo kwa yale maneno. Tukamwambia yeye ya kwamba sharti ya hiyo si haikuwa ni sababu ya sisi kuahirisha. Sababu ilikuwa maombi ya kanisa na maombi ya Waislamu. Sasa yake hiyo ikaingiana na wali. Tukasema kama unataka mazungumzo tuko tayari kuzungumza, lakini si ndani ya bunge. Tutazungumza nje ya bunge. Manake bunge mnatumia pesa kununua wa bunge, mnapiga wa bunge mnada. Hello. Tuko na maneno muhimu. Swala njeti matuko nazo. Tukamwambia ziko nne. Kwanza tukamwambia mambo ya gharama ya maisha kwa wananchi, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, karo ya shule. Yale yote tukaunga pamoja, tukasema gharama ya maisha, hata mwezi hii watakuwa na shida ya kulipa mshahara. Haijafanyika tangu enzi ya Kenyatta, tangu enzi ya Nyayo, ya Kibaki, ya Uhuru. Sasa ya Ruto, wafanyikazi wa serikali wanakaa bila mshahara. Hiyo tunasema mambo hiyo hatutaki iendelee, sio? Tumesema vile vile, anasema nataka sasa kukata asilimia 3% ya mshahara ya wafanyikazi wa umma. Atajenga hao manyumba. Hiyo ni ushuru ambayo nataka kuongeza kwa mshahara ya wafanyikazi. Mnakubali? Mnakataa? Wangapi wanakataa nyoni mkono?
Hello? Hello? Mambo ya ugatuzi higo katika hali ya maututi katika taifa letu. Wamevunja hii mkataba. Tunarudi uwanjani. Naona manyunyu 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 anakusanyika. Wangapi wanasema turudi uwanjani, nione mikono hapo. Tutarudi uwanjani. Tutarudi uwanjani. Tunarudi. Sasa. Sasa. Siku ya Jumanne. Tuesday. Tunarudi uwanjani. Sasa, wache niite Martha.